zikuongoze kumpenda Mungu zaidi. Bwana mtakatifu, wewe ni Mungu unayesema na mioyo ya wanadamu, unayesema na maisha yetu. Bwana, mambo yanabadilika. Baba, tunanyenyekea mbele zako leo. Mwanzo huu tutaukabidhi mikononi mwako. Bwana, takasa matendo, takasa mawazo, takasa fikra kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakiri kila dhambi, kila kosa, kila jambo inaweza kufanya usiingie kwenye mkutano wetu. Baba, tunaikiri leo ya kwamba Bwana, sisi ni wanadamu, ni udongo, kazi ya mikono yako. Bwana, kubali utusamehe, kubali utuoshe tu kwa damu yako Bwana. Bwana mfalme wa ajabu, ili Bwana tupendeze machoni pako. Na Bwana mfalme wa ajabu, tunapoanza tukuone mfalme kwa kila hali, tukuone ukiponya, tukuone ukitembea katikati yetu na miujiza, tukuone ukitembelea watu wako Bwana. Sauti yako ifikie kila moja wetu kwa njia ya ufasaha, kwa jina la Yesu. Jehova Bwana, tunakiri dhambi za taifa yetu Bwana. Taifa hili limekosa mbele zako Bwana, tumedhulumu wasio kudhulumiwa Bwana, tumeiba mali isiyostahili kuibiwa Jehova, tumefanya wengi wakafa Bwana wakati ambao tungewahifadhi wakiwa hai. Baba, ninakuomba siku ya leo tusamehe Bwana, kuanzia kwa rais wa nchi Bwana, tusamehe makosa yake, tusamehe kana kwamba ni sisi tumetenda. Baba, kushuka kwenye deputy wake, dhambi zake tusamehe kana kwamba ni sisi ambao tumekosea. Baraza nzima la mawaziri Bwana, tunaomba msamaha kwa kila kosa liliyotendwa na waziri moja moja, makatibu wakuu wote ambao wanahusika katika serikali yetu Bwana, watu ambao wangefanya jambo wakafumba macho wakakosa kuifanya. Baba mfalme wa ajabu, tusamehe kama taifa Jehova Bwana, wasamehe polisi, wasamehe Jehova Bwana, msamehe mkubwa wa polisi kwa jina la Yesu Jehova, wanajeshi wetu Jehova, tusamehe kama taifa, isamehe mbunge yetu, samehe Jehova Bwana, samehe seneti yetu Bwana, kila jambo angefanya ambao wakufanya. Baba, tunaomba tusamehe leo kila jambo waliofanya ambao wakustahili kufanya katika uongozi. Tumefanya sisi Bwana, tumefanya sisi Jehova. Tunaomba leo Bwana tusamehe Jehova, samehe kila county assembly na kila governor Jehova God, tutakase kama taifa, takasa mipaka yetu, damu isiyo na hatia ambayo imemwagika kwenye mipaka yetu Bwana, tusamehe Jehova, makosa kwenye milima, makosa kwenye mito, makosa kwenye mabwawa, makosa kwenye lake zetu zote, kwenye Rift Valley yetu Jehova, kwenye milima Jehova Bwana, baharini makosa, tusamehe, tutakase Bwana, samehe Mkenya moja moja, kila Jehova Bwana katika eneo lake, kila familia, kila baba wa nyumba, kila mama wa nyumba, kila mtoto kwenye taifa, tusamehe Yesu, ili useme nasi Jehova, useme nasi Baba yetu, useme nasi Mungu wetu, kwa maana tunakupenda. Tunakupenda Bwana, tunakupenda Jehova. Shuka taifa likuone, shuka nchi kuone, shuka nchi ipone, shuka na miujiza yako, shuka Bwana, tunakupenda. Ribaba shateleberi balalabaza rima tanamana maza. Asante kwa neema, asante kwa uwepo wako, asante kwa kibali chako, asante kwa uzuri wako, asante. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani mwingine anayesamehe dhambi? Miungu mingine yote haisamehi dhambi, ni wewe tu unayesamehe. Baba Mungu wa mbinguni, pokea utukufu, twaketi mbele zako Bwana ili useme nasi. Inawabarikisha wote wasikilizaji wa Mshindi Radio popote pale walipo Bwana, inawabarikisha kwako Jehova, hata na wao wape wajalia utembeleo wa ajabu, miujiza ikatendeke, maajabu yakatendeke. Tembelea familia zao wote wanaotupata kwenye YouTube na wanaotupata kwenye Facebook, remember them Jehova God, in every nation of the I pray today, oh God, that you move in a special way. Revive the nations, oh King, in the name of Jesus Christ. We give you glory.
We give you praise. We give you honor. Tunakupenda Mungu wetu. Tunakupenda hakuna atakayetutenga na wewe. Hakuna atakayetutenganisha nawe. Tunakupenda Jehova. Inafunga kila kazi za ibilisi. Inafunga kila majini yote. Inafunga kila mitego ya shetani. Inafunga vibwengo za kila aina. Inafunga kila aina ya uchawi wa kufunga mafundo. Uchawi wa kienyeji. Uchawi mwekundu. Uchawi ambao umewekwa katika system za kawaida. Katika jina la Yesu. Inaufunja kwa damu ya mwana kondoo. Achilia neema hii itembee Jehova Bwana katika jina ipitayo majina yote. Tunaomba na kuamini, mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri, mshangilie Bwana. Inji imesamehewa, inji imeoshwa, inji imekubaliwa na Bwana, na tutafaulu. We are live on our radio Mshindi FM 104 FM. Tunawakaribisheni wapendwa wasikilizaji pote pale ulipo. Mungu wa mbinguni anakuja kwako na baraka, in Jesus name. Tunabarikiwa pamoja na watu wa Meru, Mbere, Embu, kule Mwingi, Kitui, Machakos, Makweni, Kadhonzweni, wote Makindu. Tunabarikiwa pamoja na watu wa Loitoktok. Bwana asifiwe sana. There is something that God is doing in our lives ambao sio ya kawaida. And we believe ya kwamba kama kuna mtu ambaye you served God, didn't receive the results. You served God na hukupata matokeo, utayapokea kwenye siku hizi nne. Bwana asifiwe sana. Kuna jambo ulio mtendea Bwana. Mungu sio dhalimu. Mungu hawezi akasahau your labor of love. Bwana asifiwe sana. Inaitwa tapping the results of kingdom service. Tapping the results of kingdom service. Na ninajua kwamba kila mtu atatap the results of kingdom service. Hakuna kitu ngumu kama kutumikia Mungu na usione matokeo. Wale watu wengi ambao wameacha maombi ni kwa sababu they got convinced ya kwamba maombi huwa ifanye kazi. But we are here this week to declare that prayer works in Jesus' mighty name. Na itakutokea matokeo. We are also here to declare ya kwamba kumtumikia Mungu, si maombi tu, kumtumikia Mungu kuna matokeo. Na yale matokeo yatainua mtu jioni ya leo. Yatainua mtu siku ya leo. Sema amen. Amen. Hasira zako zikuongoze kumpenda Mungu zaidi.